Karibu sana ndugu mpendwa katika chaneli yako tuweze kufahamu ishara na maana ya kuota ndoto ya kwamba unasikia sauti ya Mungu ama umesikia mazingira yale ya kwamba kuna sauti ambayo pengine inaweza ikawa inakuita. Itakuwa inaashiria nini? Itakuwa inamaanisha nini katika mfumo wa maisha yako halisia? Lakini pia na mazingira yale ya kiroho kutakuwa na ujumbe gani ambao umeweza kuwakilishwa kufuatana na aina hii ya ndoto ama njozi hii ambayo inaweza ikawa imekutokea katika mazingira yale ya usingizi. Hii ni ishara kubwa ya kwamba ni kitu ambacho inatakiwa kwanza uweze kufahamu ya kwamba imani yako imekaa upande gani, ama wewe ni mtu ambaye una imani ya aina gani. Kama ni mtu ambaye umekuwa na imani kubwa kuhusiana na Mungu, lakini pia kama ni mtu ambaye umekuwa ukimwamini Mungu, ni jambo ambalo litakuwezesha kuweza kufika mbali zaidi. Lakini pia njozi kama hii inakuwa na maana kubwa, lakini pia na uwakilishi mkubwa katika mfumo wa maisha yako. Lakini kama ni mtu ambaye utakuwa hauna imani, basi utambue kwamba lipo jambo ambalo inatakiwa uweze kulifanya ambalo linahusiana zaidi na mazingira yale ya kiimani, hasa zaidi katika hali ya kuhusiana na kutengeneza mahusiano yako mazuri kabisa na Mwenyezi Mungu, na hii ni katika hali ya kuhakikisha kwamba unazidi kupiga hatua katika mfumo wa maisha yako, lakini pia unafika kule ambako unapohitaji. Lakini pia huambatana ishara kubwa ya kwamba wewe ni mtu ambaye upo vizuri zaidi, hasa katika mazingira yale ya kiroho, na hichi ni kitu ambacho kinakutengenezea mazingira ya kuwa na imani ambayo ina nguvu, imani yenye uwezo mkubwa katika hali ya kuweza kutekeleza lakini pia kufanya makubwa katika mfumo wa maisha yako, na hii ina kufanya uzidi kupiga hatua kwa ukubwa, lakini pia uzidi kusogea na kufika kule ambako unapohitaji. Kitu ambacho ni kikubwa sana, lakini pia ni jambo ambalo ni la kipekee. Lakini pia huambatana na ishara kubwa ya kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo viko ni vizuri zaidi, vinaweza vikaja katika mfumo wa maisha yako. Ni kitu ambacho ni kikubwa, lakini pia ni jambo ambalo ni la kipekee. Hivyo inatakiwa uendelee kuwa na imani, lakini pia inatakiwa uendelee kuwa ni mtu ambaye utatimiza wajibu na kufanya yale yote ambayo yanatakiwa katika mfumo wa maisha yako, na ni katika hali ya kuweza kutekeleza wajibu ambao unatakiwa, lakini pia kuweza kufanya yote ambayo yanakupasa katika mfumo wa maisha yako. Hichi ni kitu ambacho ni kikubwa, lakini pia jambo ambalo litakuwezesha wewe kuweza kufika mbali zaidi na kusogea kule ambako unapohitaji. Lakini pia huu ni ujumbe ambao umewakilishwa kutoka kwa Mungu kuhusiana na yale yote ambayo pengine unayafikiria, hasa zaidi kwa upande ule wa matendo ambayo yapo katika mfumo wa maisha yako. Inatakiwa uweze kuwa ni mtu makini zaidi, hasa kulingana na yale matendo ambayo unakuwa ukiyaishi, mambo ambayo unakuwa ukiyafanya. Kama yanakuwa sio mambo mazuri, ni vyema ukaweza kuacha, lakini kama ni mambo ambayo ni mazuri, basi una ukaendelea, kwa sababu haya yanaweza yakakuwezesha wewe kuweza kufika mbali zaidi. Lakini pia kwa sababu Mungu yupo na Mungu anakutangulia katika yote, basi mengi utaweza kuyafanikisha, lakini pia vingi utaweza kuvisuluhisha katika mfumo wa maisha yako. Kwa hiyo ni ujumbe ambao ni mzuri, ambao unahusiana zaidi na mazingira yale ya matendo yako ya kila siku ambayo unakuwa unayafanya. Lakini pia huambatana na ishara kubwa kwamba kila kitu kinaweza kaja katika mstari ambao umenyoka, hasa zaidi katika hali ya kuweza kutengeneza mazingira yale ya haki yako kuweza kurejea tena. Ina maana haki yako utaipata na haki yako itaendelea kuwa haki yako. Hakuna mtu mwingine ambaye anaweza akadhibiti ama akaondosha haki yako katika mfumo wa maisha yako. Hichi ni kitu ambacho ni kikubwa, lakini kinachotakiwa zaidi niwe kumtanguliza Mungu katika yote, lakini pia kufanya yale yote ambayo yanatakiwa katika mfumo wa maisha yako. Ni jambo ambalo ni kubwa, lakini pia ni kitu ambacho ni cha kipekee. Lakini pia inatakiwa uweze kuwa ni mtu ambaye kila wakati utajaribu kuweza kutafakari kile kitu ambacho unakiongea, kukifikiria kwa kina, kitakuwa na matokeo gani ama kitakuwa na madhara gani, kwa sababu inaashiria kwamba kuna baadhi vitu ambavyo tayari pengine umekusha vifanya vinavyohusiana na maongezi, maneno, na hivi vimekutengenezea mazingira magumu sana, hasa zaidi kuweza kuharibia mahusiano na watu wako ambao ni wa karibu zaidi, ama watu ambao wanakuwa ni wazuri, watu ambao pengine wanaweza kufanya kitu cha maana pamoja na wewe. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuwa makini zaidi, na hichi ni kitu ambacho kitakuepusha na mengi. Lakini pia inatakiwa pia uweze kuwa ni mtu makini zaidi katika matendo ambayo unayafanya, sio ni matendo ambayo pengine yanaweza kawa yanaumiza watu wengine ama yanaharibu upendo wa watu wengine. Ni kitu ambacho kitakuharibia sana, lakini pia kitakutengenezea mazingira magumu ya kuweza kufanikiwa katika mfumo wa maisha yako. Kwa inatakiwa uweze kuwa ni mtu ambaye utajaribu kuchunguza kwa umakini, lakini pia ufahamu ukweli na uhalisia kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo inatakiwa uweze kuviepuka zaidi, hasa vinavyohusiana zaidi na mahusiano yale ambayo yanaweza kawa ni mabaya, ama mahusiano yale ambayo yanaweza kawa ni ya kutengeneza ama kutekeleza uovu katika maisha yako ya kila siku, kwa sababu hii inakutengenezea mazingira mabaya ya kuzidi kuanguka, lakini pia kuzidi kufeli katika mfumo wa maisha yako.